Wacheni mimi niende, nimeandaa kila kitu, tena ako kwa nyumba. Sawa, tutaonana. Haya. Uende salama. Sawa. Tusalimiane. Wewe, umetoka wapi na vile nimekutafuta? Nilikuwa kucheza. Kimbia kwa nyumba haraka. Kuja. Nguka niko na njaa. Iko chakula utashiba, usiwe na wasiwasi. Iko kwa nyumba. Ndio mingi. Basi enda kwa nyumba, arisi pako kwa nyumba atakupea chakula. Sasa hiki haka katoto kametoka wapi? Eh? Kametoka wapi? Kametoka kwa majirani kutembea huko na huko na tumekata asiende kwa watu wa manyumba ya watu. Na ni nani amemtuma na huko? Hawa watoto wa siku hizi hawasikisagi. Kwa nini hawasikiagi? Hata ukiwakanya kitu hawasikii. Ona ni mtoto mdogo na anaenda kusurua surura una huko. Tudadiri na yeye ndio sasa ataingia kwa raini. Huyu anastahili akaishwe chini aogeleshwe na akanywe. Kabisa na mimi nitashuna yeye. Nikwambia utanisaidia. Nitakusaidia. Kuna kitu napaswa kuambia Guka lakini naogopa kumwambia. Kitu gani hiyo? Ni vitu za watu wazima Aki Junior. Sasa masama hawezi niambia. Nikwambia utanisaidia. Uwezani. Naweza. Uko shu unaweza? Kuja basi nikwambia na usiambie Guka. Utamwambia? Utamwambia? Niko na boli. Iko wapi? Sio ya kucheza. Sio ya kucheza yenye unafikiria. Niko na boli hapa kwa tumbo. Niko na mtoto. Nisiwezi ambia Guka kwa sababu ataniua. Usilie. Sasa nitafanya nini? Usilie. Sasa nitaambia Guka nini? Nitaongea na yeye. Nitaongea na yeye? Haya, ni sawa basi, nitaacha kulia. Lakini si Guka alikasema usitembee. Lakini sijui nini ilitendeka. Kazi yako ni kutembea usiku. Sasa nimekuambia ndio uanze kuniambia hivyo. Acha nitaambia Guka. MK, kuja. Kuja nikwambie. Kuja. Usiambie Guka na mimi nitakununulia lollipop. Ande wasawa kuna nini? Hakuna. Ndakununulia lollipop, sawa? Hiyo story tumalize. Sawa, hata niende kucheza huko. Haya, hata nikutengenezee chakula. Sawa. Na usilie. Sitalia tena, naenda kutengeneza chakula sasa. Kai, sasa mimi nitafanya nini Aki? We, Kai. Unajua nini? Hapana. Unajua Rispa? Analia kwa nyumba. Kwa nini? Analia kwa nini? Ati ako na kitu hapa. Kwa stomach? Ebu enda umuangalia analia kwa nyumba. Analia vibaya sana. Amuka ukagalia mtoto ni nini amefanya. Na watoto wananisumbua kwa nini? Na nimewasomesha. Hello. Papi.
Atamekwambia nini? Ananiambia kuna bone hapa. Nini nasikia hiyo mtoto ananiambia? Nishpa. Nini hiyo mtoto ananiambia na ati unalia na nimewasomeza nijaa hiko na hiko chakula? Hebu nieleze, Lispa. Niambia haraka sana, Lispa. Nijaa au ni nini? Hakuna. Tulikuwa tunaongea tu na MK kuhusu ball, kucheza ball. Maneno yako wewe inanishinda. Uko na shida gani? Hakuna guka. Nataka unieleze ni nini, Lispa? Guka. Niko na... Uko na nini? Niko na ball. Bas, fanya hivi mara moja, toka, achukua nguo zako, uende kwa hiyo mtu akakutunze. Amka haraka, Lispa. Chukua nguo zako. Guka alikataa, alisema si yake. Nisamehe. Toka, Lispa. Toka mbio mbio. Utaki mwanaume hapa. Tuende nivyo nikakupea chakula. Watoto wananisumbua na wanashinda kwa ngombe yangu sana.